الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وتلك حدود الله، ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه. ndugu zangu watukufu waislamu, tumshukuruni Mwenyezi Mungu kutuafikia tukaweza siku ya leo kukutana katika nyumba miongoni mwa nyumba zake, siku tukufu, siku ya Ijumaa, kuitikia mwito wa Mwenyezi Mungu aliposema: ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'a fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay'a. Tumwombeni Mwenyezi Mungu kabla ya kuzungumza lolote, wagonjwa wape afya, walio vitandani Mwenyezi Mungu awainue salama, waliotangulia mbele za haki Mwenyezi Mungu awasamehe madhambi yao, na sisi ambao tuko hai Mwenyezi Mungu atusahilishie maisha, wenye dhiki awaondolee dhiki zao, wenye makero awaendelee makero yao, na ikifika siku yetu ya kuondoka tuondoke na kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefaradhisha mambo mengi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ibada alizotuwekea ni nyingi. Mwenyezi Mungu ametufaradhishia swala, Mwenyezi Mungu ametufaradhishia zaka, Mwenyezi Mungu ametufaradhia kufunga, ametufaradhia kuhiji, na mambo kamu wa kamu ambayo Mwenyezi Mungu ameyafaradhia ni lazima sisi Waislamu tuyatekeleze mambo kama yale. Na miongoni mwa ibada tulizofaradhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kugawanya mirathi. Miongoni mwa ibada ambazo Mwenyezi Mungu ametuletea
ni bwana baba anapoondoka mirathi igawanywe kwa wale wanaostahiki, ikiwa ni watoto wake au ikiwa ni mke wake, ikiwa ni mamake, ikiwa ni babake. Maadamu mtu amekufa na ameacha kinachostahikiwa kurithiwa, kitu kama kile ni haki kirithiwe kama namna alivyopanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kule kugawanya mirathi ni ibada miongoni mwa ibada za Mwenyezi Mungu alizotushirikia sisi, kama namna unavyopata thawabu kwa kuswali, kama namna unavyopata thawabu kwa kufunga. Basi namna hiyo hiyo zamani mirathi inapogawanywa kwa njia zake, pia mwanadamu hupata thawabu kwa sababu ni ibada iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna tofauti gani kati ya ibada ya swala, swaumu, zaka na kati ya ibada ya kugawanya mirathi? Kuna tofauti. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotutaka tuswali alituambia aqimu salata, simamisheni swala. Alipotutaka tutoe zaka alituambia waatu zakata, toeni zaka. Alipotaka tufunge Mwenyezi Mungu alituambia faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Alipotaka tuhiji Mwenyezi Mungu alituambia walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila. Ibada zote hizi ninazozitaja Mwenyezi Mungu aliamrisha tu, zitafanyika vipi? Mwenyezi Mungu alimwachia mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu alipotuambia aqimu salata, simamisheni swala, hakutuambia hizo swala ni swala ngapi, za swaliwa wakati gani, je kila swala ina rakaa ngapi, je tukifunga swala tuseme nini, je kabla ya swala mtu afanye nini. Haya Mwenyezi Mungu hakutueleza, tumeyajua kupitia kwa nani? Kwa bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu aliamrisha, mwenye kubainisha ni mtume. Katika usuli ni zile zinazoitwa mujmal na mubayyin au mujmal na mufassal. Mwenyezi Mungu alipotaka tutoe zaka alituambia tu waatu zakata, toeni zaka. Hii zaka ina masharti gani? Hakutuambia hii zaka ni vitu gani vinavyotolewa zaka. Mwenyezi Mungu hakubainisha. Je, zaka kutolewa kiasi gani? Mwenyezi Mungu hakubainisha. Tumeyajua wapi haya? Tumeyajua kupitia kwa mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu alipotaka tufunge alituambia tu faman shahida minkum ash-shahra falyasumu, yule ambaye mwezi umeandama na hayuko safari afunge. Tufunga saa ngapi mpaka saa ngapi? Mwenyezi Mungu hakutubainishia. Katika saumu ni mambo gani ambayo ni haramu kuyafanya? Mwenyezi Mungu hakutubainishia. Je, yote Mwenyezi Mungu hatukubainishia. Tumeyajua vipi masala ya saumu kupitia kwa mtume Muhammad? Basi namna hiyo hiyo masala ya zaka, masala ya hija. Mwenyezi Mungu aliposema, Mwenyezi Mungu aliposema walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila, tulijua kwamba hija ni faradhi, lakini hii hija tuifanya vipi? Yeye mtume ndiye alitufundisha sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ukifika Makka, kwanza utafanya tawaful, utafanya tawaful qudumi, kisha utaangalia wataka kufanya ifradi, wataka kufanya tamattu'i, wataka kufanya qirani. Ile ambayo wataka kuifanya utaifanya. Mimi nataka kufanya tamattu'i, utakwenda kwanza utafanya tawafu zako, utamaliza kufanya umra. Ukimaliza utabadilisha nguo za kawaida, utangojea musimu wa hija. Tarehe nane mtafanya vipi? Mtakwenda kwanza Mina. Haya yote tumeyapata kupitia kwa mtume Muhammad. Mkitoka Mina mwende Arafa, mkitoka Arafa mwende Muzdalifa, na kule Arafa ya magharibi mtaichelewesha, mwisoligamiwa taakhir na ishaq.
haya yote tumeyapata kwa Mtume Muhammad. Masala ya zaka, kama tulivyotangulia kuzungumza, je, zaka nini na nini? Zaka zatolewa kwa wanyama wale wenye kulisha, mbuzi, ng'ombe, kondoo, ngamia, ndio wanaotolewa zaka. Ngamia hutolewa vipi? Wakifika ngamia watano utatoa zaka hivi, wakifika ngamia hisabu kadhaa utatoa zaka hivi. Mbuzi wakifika hisabu kadhaa utatoa. Haya tumeyasoma kwa Mtume Muhammad, na zote ni ibada. Lakini Mwenyezi Mungu alizungumza tu fanyeni, Mtume ndiye aliyebainisha. Tukija katika masala ya mirathi, masala ya mirathi, Mwenyezi Mungu hakumwachia mwingine kugawanya. Mwenyezi Mungu hakumwambia Mtume gawanyeni urathi, mtu akifa gawanyeni urathi. La, Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe katika Suratul Nisa'i aliteremsha aya tatu yozungumza mirathi. Yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhi lunthayain. Uende mpaka mwisho uje aya hiyo, ni aya 11 Suratul Nisaa. Uje aya 12 katika Suratul Nisaa, walakum nisfu ma taraka azwajukum illam yakun, mpaka mwisho, illa mpaka mwisho aya. Kisha uende aya ya mwisho ya 176 katika Suratul Nisaa, yastaftunaka fi nisaa qul illahu yuftikum, mpaka mwisho. Hizi aya tatu Mwenyezi Mungu azungumza mambo ya mirathi. Wajua tofauti nini na masala ya swala? Masala ya swala Mwenyezi Mungu aliamrisha akamwachia Mtume abainishe. Masala ya zaka Mwenyezi Mungu alibainisha mwenyewe mbinguni. Mwenyezi Mungu mwenyewe akabainisha, lidhakari mithlu hadhi lunthayain, mahali kukifiliwa kuna wanaume na wanawake, mwanamume atapata mafungu mawili ambacho kwamba yapata wanawake wawili. Masala ya kwamba huyu atapata nusu, huyu atapata robo, huyu atapata thumuni, hawa atapata thuluthi mbili, huyu atarithi kwa haswaba, huyu atarithi kwa fungu, huyu atafanya kadhaa. Haya masala Mwenyezi Mungu hakumwachia Mtume ayazungumze yeye. Mwenyezi Mungu mwenyewe aliyagawanya mbinguni akamletea Mtume akamwambia, masala ya mirathi nataka iende hivi hivi. Mwenyezi Mungu akamwekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mtume katika masala ya mirathi hana lake. Masala ya mirathi Mtume alikuwa akibainisha vile Mwenyezi Mungu alivyozungumza, kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe ashabainisha. Masala mingine yote Mwenyezi Mungu alituamrisha kwa jumla tu, Mtume akabainisha yeye. Masala ya mirathi, ndugu zangu, kwamba mwanamume apate hichi, mume na mke, mume akifa wana mtoto kupatikane hichi, kama hawana mtoto kupatikane hichi, mke ndiye aliyekufa wana mtoto, mke mume apate hichi kama hakuna. Haya masala Mwenyezi Mungu aliyabainisha mwenyewe, hakumwachia kazi hiyo Mtume, hakumwachia kazi hiyo mwanachuoni yoyote, hakumwachia kazi hiyo mtu yoyote. Mwenyezi Mungu aliyabainisha mwenyewe subhanahu wa ta'ala. Tofauti ya kwanza kati ya ibada ya kugawanya mirathi na ibada hizi nyingine kama swala hizi, tofauti ya kwanza ni tofauti yenyewe ni kuwa masala ya mirathi Mwenyezi Mungu aliyashughulikia mwenyewe, hakumpa nafasi hiyo mtu mwingine. Kisha ndugu zangu, soma ibada nyingine kwenye Qur'an na usome mambo ya mirathi. Katika mirathi aya ya kwanza, yusikumullahu fi auladikum, Mwenyezi Mungu alipomaliza kule mwisho aya alisema inna Allaha kana aliman hakima, Mwenyezi Mungu ni mjuzi na ana hikma. Ni kama Mwenyezi Mungu yuatuambia hivi, nilivyogawanya nimegawanya kwa sababu mimi nawajua ninyi viumbe wangu, na ndio maana nikasema kila mmoja apate nini. Ukisoma aya ya pili ya mirathi aya ya 12 mwisho, Mwenyezi Mungu asema wallahu alimun halim, lile Mwenyezi Mungu amerejelea kwamba yeye ndiye anayejua kwa nini amegawanya vile. Ukisoma katika ile aya ya mwisho iliyoko katika Suratul Nisaa 176,
Mwenyezi Mungu alipozungumza na mambo ya mirathi alisema tena Mwenyezi Mungu ni alim, Mwenyezi Mungu ni mjuzi. Aya zote zinazungumzia mirathi, kila Mwenyezi Mungu akigawanya mirathi kisha usema mimi najua. Kila akizungumza mambo kwenye mirathi, Mwenyezi Mungu mimi najua. Aya tatu, mimi najua, kama kutufahamisha sisi kwamba hivi ninavyogawanya ndio uadilifu, na mimi Mwenyezi Mungu najua kwa nini nagawanya hivi katika masala ya mirathi, ambapo ibada nyingine hautaona usudi kama huu. Lakini kwenye masala ya mirathi peke yake Mwenyezi Mungu akizungumza hujitegemezea yeye ilmu kwamba yajua. Twende tofauti ya tatu kati ya ibada nyingine na ibada ya kugawanya mirathi. Tofauti ya tatu, kila ibada Mwenyezi Mungu aliyoizungumza hakutwambia kwamba ametuhusia, lakini kwenye aya ya mirathi Mwenyezi Mungu alisema, aya ya kwanza alisema yusikumullahu fi auladikum, yusikumullahu, yani hivi inavyokuja Mwenyezi Mungu yawahusia nyinyi mfanye hivi. Ukienda aya ya pili, aya ya 12 katika suratu An-Nisa inazungumzia mirathi, Mwenyezi Mungu asema mwisho aya, Mwenyezi Mungu asema wasiyatan min Allah, hivi ninavyotaka kugawanywe, huu ndio wasia utoka kwa Mwenyezi Mungu, kama kwamba atakayegawanya mirathi kwa tofauti na alivyoamrisha Mwenyezi Mungu ameacha wasia wa Mwenyezi Mungu. Ikiwa mtu aweza akaketi akasema babangu kabla ya kufa alinihusia akaniambia, kila mwaka au kila mwezi katika mapato ya mahali fulani niwe nikimtolea sadaka, mtu ukamuona mashallah huyo jitahidi, kile kifika mwaka yuenda kwenye ile nyumba, mathalan ni nyumba ya toa renti, akachukua renti akatoa sadaka, mkimuuliza mbona, atakwambiaje? Babangu amenihusia alipokuwa hai. Basi na masala ya mirathi ni wasiyatan min Allah, ni wasia wa Mungu. Masala ya mirathi yusikumullah, Mwenyezi Mungu yatuhusia. Twende tofauti nyingine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipozungumza masala ya mirathi, Mwenyezi Mungu mwisho kabisa, Mwenyezi katika aya ya kwanza, Mwenyezi Mungu alisema faridatan min Allah, ni faradhi kugawana namna hii, ni faradhi, tena mafungu haya yametoka kwa Mwenyezi Mungu watu wapate namna hii. Sasa ndugu zangu, kadri unavyoangalia utaona masala ya mirathi yana tofauti, ibada ya kugawana mirathi ina tofauti na ibada nyinginezo. Mwenyezi Mungu masala ya mirathi aliyatawalia mwenyewe, hakumwachia mtumi, hakumwachia yeyote kuyagawanya. Masala ya mirathi Mwenyezi Mungu kila akizungumza asema mimi najua kwa nini nafanya hivi. Masala ya mirathi Mwenyezi Mungu akizungumza asema ni faradhi imetoka kwangu. Masala ya mirathi Mwenyezi Mungu akizungumza asema ni wasia na wasia nini. Kisha atokee mtu awe yuala mirathi za watu, atokee mtu yuala mirathi ya watoto wa ndugu yake kwa sababu ni wadogo, kisha atokee mtu yuala mirathi ya ndugu zake kwa kuwa ni wadogo hawajielewi, yeye ndiye mkubwa akawa yuwazisafisha mirathi zao, uje unambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwacha mtu huyu. Mtu gani? Mtu ambaye aliisoma Qur'ani akaona kwamba mirathi aliyetabalia kugawanya ni Mwenyezi Mungu, kila akigawanya Mwenyezi Mungu asema najua kwa nini nagawanya hivi, kila Mwenyezi Mungu akigawanya asema jamani huu ni wasia na wapa, kila Mwenyezi Mungu akigawanya asema ni faradhi jamani toka kwangu. Kisha mwanadamu huyu huyu yuwaswali khamsu salawati, ana kipande kizi cha sida kimesimama, lakini ukija ukimwangalia kampuni aliyofungua ni mirathi ya mayatima, nyumba aliyojenga ni mirathi ya mayatima, mariski aliyotumia ndani ya nyumba ni mirathi ya mayatima. Uje unaambie Mwenyezi Mungu atamwacha huyo, atamwacha vipi? Hii ndugu zangu ni upande
wa kwamba mirathi ni ibada, na pia tumezungumzia tofauti ya mirathi na ibada nyinginezo katika ibada za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pamoja na yote haya tuliyozungumza, kwa nini kuna watu leo wala mirathi? Kwa nini leo kuna watu wakiachiwa mali ya mayatima huyasafisha mpaka mayatima wakikuwa hawana kitu? Kwa nini leo kuna watu wako tayari wende makotini, wende kwa mawakili wakabadilisha makaratasi ili wao vile vitu vile ni vyao? Kwa nini? Sababu ya kwanza ni dhaifu iman. Imani ni dhaifu, ndugu zangu. Lau watu wangelikuwa na imani za kihakika, haya singelifanyika. Mtanisamehe. Lakini watu ambao wakiachiwa mirathi za mayatima huzitumia wao, hawana tofauti na Mayahudi. Basi tu huingia msikitini wakasema Allahu Akbar. Lakini wao na Mayahudi baba mmoja, mama mmoja. Twende katika Qur'an, Suratul Maida 104. Mwenyezi Mungu awazungumza Mayahudi. Mwenyezi Mungu asema, wa idh akhadhna mithaqakum wa rafa'na fawqakum at-tur khudhu ma atainakum biquwwatin wasma'u qalu sami'na wa 'asayna wa ushribu fi qulubihim al-'ajla bikufrin. Mwenyezi Mungu asema wale Mayahudi wakiambiwa khudhu ma atainakum biquwwa, chukueni Taurati tuliyowapa, chukueni muifanyie kazi, yaliyoko ndani mufanye ibada. Wale Mayahudi husema sami'na, tumesikia, wa aswaina, na tumeaswi. Maana yake ni kama wamwambia Mwenyezi Mungu, hiyo mipango uliyokuja nayo sisi hatuitaki. Sami'na wa aswaina. Na anayekula mirathi ni sawa na kumwambia Mwenyezi Mungu, ingawaje mirathi umeigawanya wewe, ingawaje wakati ukigawanya umesema wewe wajua zaidi, wakati ukigawanya umesema ni wasia umetuhusia, ulipogawanya mirathi umesema ni faradhi kutoka kwako, lakini mimi nasema sami'na wa asaina. Hiyo ndiyo ile lisanul hal ya mtu anayekula mirathi ya watu. Ni sawa na kwamba mwambia Mwenyezi Mungu, yote uliyoyasema nimeyasikia, lakini sitaki. Sami'na wa asaina, tumesikia na tutaasu. Sababu ya pili inayopelekea watu kula mirathi, tamaa. Tamaa, ndugu zangu, pupa na ajabu ya mwanadamu. Mwanadamu hatoshiki na chochote. Mshamuone mwanadamu ambaye kwamba ampata akashiba? Katu mwanadamu hashibi. Na nitawapigia mifano tuangalie sisi tunavyo tunavyoishi. Watu kwa mfano kama mawaziri hao, mishahara wanaolipwa, mafao zile alawa za sambo kwamba wapata, majumba walipiwa na serikali, mahospitali yao ni serikali, magari yao wampewa na serikali, mpaka mafuta wanaokimbilia ni serikali, stima walipiwa na serikali, maji walipiwa na serikali, na mishahara mikubwa mikubwa na mbezi. Mbezi ndio watu ambao kiwafuata kwa mlango wa nyuma, mimi nina tenda yangu hii, nataka lazima kwanza umhakikishie akikupa hii tenda yeye ana percentage ngapi katika pesa hapo, ambapo tumetega vitu vyote hivi. Yaani ukishakuingia kwenye serikali, wewe maisha yako tandika ulale, kwa lugha ya leo. Barabara yako haina mashimo, barabara yako haina makona, barabara imenyoka hivi. Na hui bapo hapo, ghafla mtaona kwenye magazeti, kashfa. Ghafla mtaona kwenye ma-TV, kashfa, kashfa, kashfa. Zaletwa na nini kashfa hizi? Kwa sababu mwanadamu ana tamaa. Mtume alayhi salatu wasalam asema, ma dhibani jaiani ursila fi ghanami bi afsada lahuma
بأفسد لهما من الطمع والحرص لدينه أو كما قال نتم يسمى هكونا مبوى وويدي ولينجا مبوى ميتو أمبوى وننجا وليتوى وكاوكا كتكا كزيزي جمبوزي mbwa mwitu ana njaa mbwa mwitu wawili wenye njaa wakati wa katika kizizi cha mbuzi mtume Muhammad yasema uharibifu watakao ufana kwa wale mbuzi haushindi uharibifu wa mtu ambaye ana tamaa na anapupa katika hii dunia yani mwenye pupa na mwenye tamaa hapa duniani ni muharibifu sana hata kuliko mbwa mtu wa mimi wenye njaa waliopelekwa katika zizi la mbuzi. Katika hadithi nyingine wa Mtume Muhammad yasema alayhi salatu wasalam law kana li ibn adam wadiyani min dhahab labtagha thalithahuma law mwanadamu atapewa viwanja viwili vya dhahabu viwanja vyote mchanga ule ukigusa tembe moja ni dhahabu kiwanja hapa mpaka madal basar mpaka ukiangalia huko mwisho na kiwanja chote ni dhahabu ampewa viwanja vingapi vya dhahabu mtume yasema labtagha thalithahuma pia atatafuta cha tatu ule mwanadamu atasema bwana ni kidogo hivi wacha niende nitafute kiwanja cha tatu cha dhahabu kisha mtume akamaliza kusema wala mtume asema wala yamla abna adama fahu illa turab kinachotosha mwanadamu kitakachomtosha mwanadamu kikiingia mdomoni ni mchanga tu lakini kama ni dhahabu kama ni pesa mwanadamu hatashiki sasa wengi tunaoona leo wala mali za mayatima wengi tunaoona leo wala mirathi za watu ambao kwamba walikuwa wamewakilishwa wao kuzisimamia ukiangalia utaona sababu kubwa ni tamaa na pupa la kupata kisha ndugu zangu wafanya tamaa wakusanya halali na haramu mauti yamefika umeondoka wewe watoto wako ndio waliorithi siku ya kiyama maswali utaulizwa wewe waliotumia ni watoto wako wewe una akili wewe hebu kitu kwa makini jifikirie mimi nimemdhulumu fulani mimi nimemwibia fulani hii nyumba niliyojenga kuna maji haramu ya fulani nimeiba nimefanya hivi fulani alipokufa ndugu yangu alipoondoka duniani aliniachia mali ya watoto wake mdogo akanambia nisimamie wakiwa wakubwa ni wakabidhi ile mali nikaipiga pande ima nimewapa kidogo au siwapa kabisa kisha wewe ukiondoka duniani watoto wako watarithi siku ya kiyama ukisimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu hawatoulizwa watoto mali wameipata vipi wao wamerithi wewe utakuwa waulizwa haya baba tuambie ulipoondoka duniani uliacha vijumba vitano uliacha ploti saba uliacha maduka manne uliacha gari tano Mwenyezi Mungu akwambia tueleze hivi vitu umevipata vipi mwenye kujieleza ni mwingine waliotumia ni wengine kisha mtu akasemea na akili. Mwanadamu ana akili gani? Basi afadhali angalau ule wewe kuulizwe huko. Wewe ukusanywe wale wengine kisha kule ndo kajibu wewe maswali. Kwa hivyo ndugu zangu shida ya mwanadamu ni tamaa. Shida ya mwanadamu pupa. Ndio ambao kwamba imefikia daraja kama kuna kitu sahali leo ambacho watu huona ni rahisi kukitumia ni mali za mayatima. Na kuna sababu nyingi miongoni mwa sababu ni atakalid miongoni mwa sababu za baadhi ya watu kula mirathi ni takalid desturi ada kuna baadhi ya watu desturi yao au ada ya kabila lao mtoto wa kike arithi kuna baadhi ya watu mpaka leo kwenye karne hii tunaoishi kuna baadhi ya watu mpaka sasa wakwambia kwetu sisi mtoto wa kike arithi nani kasema mtoto wa kike ardhi shamba? Mwenyezi Mungu asema yuswikumullah waswiki hata min Allah
والله عليم حليم وإن الله كان عليما حكيما. Wewe utakujaje useme kawaida yetu sisi kule kwetu sisi au kabila letu mtoto wa kike harithi shamba, mtoto wa kike hupewa mahali tu akaambiwa wewe limaliba hapa, lakini wakati wote vijana wetu wa kiume kio wakubwa tutakuondosha kwa sababu wewe wa familia nyingine. Kwa hivyo wewe kama utapata uende ukapate kule, yuwapata huku na kule pia kama anafungu lake atapata. Hiyo ndio sheria ya Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameketi, ghafla amekuja mama na binti zake wawili. Hadithi hii imo katika tafsiri Ibn Kathir. Amwambia Mtume, ya Rasulullah, mume wangu Sa'd ibn Rabi'i amekufa. Amekufa anuuliwa katika vita vya Uhud, shahidi. Ameniachia mabinti wawili hao. Na mume wangu ameacha mali. Lakini ammi yao, ndugu yake baba watoto wangu, ammi yao mali ameichukua yote. Asema watoto wa kike hawapati kitu, watoto wa kike mmekuangalia tu. Mtume alayhi salamu akamwambia yule mama, yakdhi Allahu fika ma yasha, wewe ngojea tu, Mwenyezi Mungu atatoa hukumu. Baada ya muda kidogo zimeteremka hizi aya, yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhil unthayain. Zilipoteremka Mtume akamwita yule ammi, njoo. Mtume akamwambia, katika ile mali ambayo imeachwa na marehemu, hawa mabinti zake utawapa thuluthi mbili, mama yao utampa thumuni yake, kilichobakia chukua wewe. Ni kipi kilichofanya mpaka huyu mama, huyu ammi yowanyima hawa mabinti urathi? Mila yetu. Ndugu zangu, mila yoyote ya kikweli